au wewe mwanafunzi unayenisikiliza, ili uweze kumsaidia mwanafunzi mwenzako au yeyote aliyeng'atwa na nyoka, ni procedure gani unapaswa uzifuate? Ya kwanza, immediately move the victim away from the area where the bite occurred. Also calm the victim and allow him or her to sit down and reassure the victim that many snakes are non-venomous. Kitendo cha kwanza ni kumtoa yule mgonjwa kwenye eneo ambalo tukio la kung'atwa lilitokea. Then kama tulivyoona kwamba hofu itasababisha spreading ya venom mwilini, kwa hiyo hatua ya pili unapaswa umshauri ama umencourage yule mwathirika kwa kumwambia kwamba nyoka wengi ni nyoka ambao hawana sumu ili asiogope. Also, third procedure, you have to remove all jewelers, for example, bangles, tight clothing, such as shoes and socks from the injured part, as this can cause harm if swelling occurs. Hatua ya tatu ni kuondoa ile mikufu, shanga kwa yule mwathirika kama amevaa, na pia kuondoa tight clothing kama vile soksi ama kiatu katika eneo ambalo mgonjwa kang'atwa, ili pakitokea uvimbe madhara makubwa yasitokee zaidi. Also keep the wound at heart level or lower in order to reduce the flow of venom to other parts of the body. Example, if a person has been bitten on the leg, lower the leg to slow down the bloody flow. Another procedure ni kumweka mgonjwa mwathirika wako kwenye lower position kutoka kwenye heart level. Lengo ni kwamba damu isisafiri ikaenda kwenye moyo na kuwa pumped to other parts of the body na kusababisha madhara makubwa. Also, wear gloves and clean the wound using soap and water or cotton wool containing spirit to kill germs. Cover the wound using a bandage or a clean piece of cloth as shown below. Procedure nyingine ni kumsaidia yule victim kwa kuclean lile jeraha vizuri kwa maji safi, na pia kukava lile jeraha kwa kutumia clean dressing materials. Also, we are going to look on the following picture which shows a victim akiwa anakuwa covered kwenye eneo ambalo amepatwa na tatizo. And the sixth procedure is to take the victim to a nearby healthy facility ili kuweza kupata matibabu zaidi na ushauri zaidi katika vituo vya afya. After then, we are going to look on the what we should observe when giving first aid to a victim of a snake bite. Ni nini ambacho inabidi tuzingatie wakati tunatoa huduma kwa mgonjwa mwenye kung'atwa na nyoka? First, do not tie the bitten area because that will cause swelling due to restricted blood flow. Usifunge katika lile eneo ambalo ameng'atwa na nyoka kwa sababu itafanya kuzuilia damu ku... Okay, the sixth procedure is to take the victim to a nearby healthcare facility immediately after the first aid. Procedure ya sita kwa mtu aliyeng'atwa na nyoka ni kumchukua, kumpeleka katika kituo cha afya kilicho karibu na wewe. And now the following should be observed when giving first aid to a victim of a snake bite. First, do not tie the bitten area because that will cause swelling due to restricted blood flow. Kitu cha kwanza ambacho tunabidi tu observe ni kwamba tu avoid kutai kwenye bitten area, tusikaze na kufunga katika eneo ambalo limepata majeraha kwa kung'atwa na nyoka, kwa sababu itapelekea restriction ya blood flow na kusababisha swelling. Also, do not cut the bitten area because that will cause more opening of the wound. And do not apply herbs unless you are certain that they are helpful to that particular kind of venom. Another observation ni kwamba tusikate eneo ambalo limeathirika au lililong'atwa na nyoka, kwa sababu tutaongeza ukubwa wa kidonda. Pia tusitumie mitishamba yoyote bila kuwa na hakika kwamba inatumika katika kuondolea aina ya hiyo sumu.
Also, do not provide a person with hot drinks, coffee, and tea, as it can accelerate the rate of heartbeat, thus leading to rapid spreading of venom throughout the body. Also, another observation, the victim ambaye ameathiriwa na kung'atwa na nyoka hapaswi kupewa hot drinks, pia hot tea ama coffee, kwa sababu zina caffeine ambazo zinaenda kuaccelerate blood flow na kuaccelerate mapigo ya moyo, kusababisha damu kuwa pumped haraka na kusababisha sumu kusambaa mwilini. After that, we are going to look on the third situation of insect bites and stings. Kwenye insect bites and stings, tunaenda kuangalia kwamba ni njia gani ambazo au ni huduma gani ya kwanza tutakayoitoa kwa mtu aliyeng'atwa na insect bite ama sting. Tunaona kwamba some stinging insects are bees and wasps are shown in the example. Other biting insects are such as mosquitoes, ants na tsetse fly. Tunaona kwamba kuna insects ambao wanang'ata, kuna ambao wana kama wanachoma na vimwiba fulani, ambako hivyo vimwiba vinakuwaga ni venomous, vinakuwa vina sumu. Mfano wa hizo stinging insects ni, tunaona ni kama nyuki na dondola, ama tunamuita ni waspi. Pia biting insects ni hao kina tsetse fly, kina mosquitoes, nondo na kadhalika. Tukiangalia kwenye mfano ufuatao, we can see this is wasp and this is the bee. Hawa ni mifano ya stinging insects. Now we are going to look on another point of most insects bites and sting are more painful but less harmful. Also, the bites and stings are usually characterized by sharp pain followed by mild swelling and soreness. Tunaenda kuona kwamba insect bites na stinging, ukikompare na snake bites, ni inakuwa ni less harmful lakini inakuwa ni more painful. Uking'atwa utapata maumivu makali sana kwa wakati huo, lakini sio harmful ukikompare na kung'atwa kwa uking'atwa na nyoka. And now we are going to look on the procedures of providing first aid kwa mtu ambaye kang'atwa either na mdudu ama kachomwa na miba ambayo wadudu wanatumia kwa ajili ya kuattack predators ama kuattack athari yoyote ambayo inajitokeza. Starting with the first one, if the person is stung by bee, the stings remain in the skin, then remove the sting by scraping gently using blunt object. Njia za kuweza kumsaidia mtu ambaye kang'atwa na mdudu. First, unabidi ujue kwamba ni mdudu gani kamng'ata. Then ukishajua kama ni those stinging insects wana tabia ya kuacha sting kwenye sehemu ambako wameng'ata, to remove that sting, you have to use blunt objects to help the victim. As you can see in this picture, huyu anaonekana kwamba ameng'atwa na mdudu, na this one anamhelp kutoa hiyo sting by using blunt object. Second, wash the stung area with soap and water. Apply baking soda paste on the bee sting. The sting is acidic and baking soda is basic. Therefore, it neutralizes the acid. Also, apply cold compress to relieve pain and swelling. Procedure zingine za kumsaidia mtu ambaye kang'atwa na mdudu, tunaona ni kuweza kumsaidia kwa kusafisha kidonda au sehemu ambako kang'atwa kwa maji safi, na pia kumsaidia kumwekea zile baking sodas, kwa sababu sting za wadudu zinakuwaga ni acidic, lakini baking soda inakuwaga ni basic. Kwa hiyo they neutralize each other na kufanya mgonjwa wako aweze kupona. Also, tunaona kwamba we are advised to apply a cold compress ku relieve pain na kusababisha uvimbe kutoka. Also, the victim should be rushed immediately to the nearby health facility
if he or she develops allergic reactions. Wengine wanakuwa ni allergic waking'atwa na wadudu. Wengine wanavimba mwili mzima. Kwa hiyo kumsaidia mtu kama huyo ni kumwaisha hospitali ili aweze kupata dawa ambazo zitamsaidia ku overcome hilo tatizo. And now my good students, we are going to look on the another situation ambayo ni electric shock, na tutaenda kuangalia ni huduma gani ya kwanza ambayo tutaweza kuitoa kwa mtu ambaye kapatwa na shock au kapatwa na shoti ya umeme. Utamsaidiaje? Keep on following. On electric shock, we can see when dealing with a victim of electric shock, it is important to observe the following. First, do not touch a person who is still in contact with electric current, which may cause electrocution. Vitu vya kuobserve kuweza kumsaidia mtu aliyepatwa na shoti ya umeme. Moja na muhimu sana ni kuepuka kumshika yule mtu ambaye kapatwa na shoti. Kwa sababu kwa kufanya hivyo, utapelekea muunganiko wa umeme kutoka kwenye mwili wake, kutoka kwenye soketi, kupita kwenye mwili wake, na wewe pia utapata electric shock. Kwa utakuwa humsaidi. So you have to avoid direct contact. Also, do not go near high voltage wires until the current is switched off. Ukishaona kwamba kuna shoti imetokea, epuka kwenda kwenye wires zenye voltage kubwa kama umeme haujazimwa, kwa sababu na wewe utajikuta kwenye tatizo la kupatwa na shoti. On this, we are going to see the procedures for providing first aid to an electric shock victim. After looking on what to observe, now we are going to take a look on procedures of helping a person who is affected with electric shock. First, you have to turn off sources of electricity. It is not possible to do, move the victim from electric current using dry non-metallic objects such as dry piece of wood as shown in the example below. At this procedure, you can see kwamba way ya kwanza kumsaidia mtu ambaye kapatwa na electric shock, moja ni kumsaidia kwa kuzima ama kwa kuswitch off zile electric sources. Ukishindwa kufanya hivyo, if it is not possible to do so, you are advised to use a non-metallic material to remove the victim from the electric shock, ama kwenye switch ama whatsoever, sehemu yote ambayo yeye kaweza kupatwa na lile tatizo. Umeshindwa kuzima switches za umeme, msaidie kwa kumondoa aidha na ukuni uliokauka au na kitu ambacho kabisa you are assure kwamba hakiwezi kika conduct electricity. We can see in this picture, huyu ametumia alternative ya pili. Tumesema kwamba first you have to switch the electric sources. Otherwise, ukishindwa utumie nani metallic object kumremove victim kutoka katika eneo husika. And we can see huyu katumia dried wood ama stick kuweza kumremove mwenzie kutoka katika electric shock. Another procedure is that victims should be laid on their back on a flat surface. After removing the victim to the area of event, mpeleke pembeni, lakini lazima umsaidie alale katika kwa kutumia mgongo wake. Also, loosen any clothing around the neck to ensure there are no obstruction in the mouth and throat. Pia kumsaidia kwa kuondoa nguo zozote ambazo labda kavaa katika neck ili kuweza kusaidia kwamba mdomo wake na pia shingo yake iweze kukaa bila kuwa tightened. Also check for symptoms of blood circulation such as breathing or coughing. Hapa pia inabidi tuangalie kama blood ina circulate. Procedure nyingine, unamcheki mgonjwa kama blood ina circulate, na hii inafanyika kwa kumgusa mgonjwa
katika eneo la shingoni chini ya kidevu ili kuweza kudetect kama bado blood inakuwa circulated or not. Also, place both hands on the lower side of the victim's chest with one hand covering other and interlocked as shown in the example below. Hatua nyingine ni kuweka mikono yako yote katika sehemu ya chini ya kifua cha mwathirika na kuinsure kwamba unaweza ukamcompress katika eneo hilo ili kusaidia hewa zaidi, aweze kupumua hewa zaidi. And this we can see in this example here. Another procedure is to press downwards sharply and then release the pressure. This inafanyika baada ya kufanya procedure iliyopita. Also, with one hand on the victim's forehead and the other on the chin, tilt the head backwards in order to open airways. Pia unamsaidia victim kwa kumtengeneza in the way that kichwa chake kinakuwa kimeinamia nyuma ili kuweza kufungua zile airways. Another procedure is to observe to see if the victim's chest it rises and it falls. Unaangalia sasa kama imemsaidia ile pale kama chest yake ina rise na kufall, kwamba ina indicate kwamba huyu victim bado yuko alive. Also, if the person does not get well, put him or her in a recovery position in order to allow blood circulation and air movement. Umefanya vyote hivyo, umemcheki kwenye chest kama maybe kama ina raise na fall, mapigo ya moyo yanaenda, ukiona bado you have to put the person in a recovery position in order to allow easy blood circulation. Also, we can see if the situation persists, lay the person on his or her back while legs raised as shown in this picture. Kama situation ukiona inazidi kuwa ngumu, msaidie victim kwa kumlaza kwa mgongo na pia kusaidia miguu yake kuwa raised. Also, take a victim to the nearby health facility for medical service. Kumpeleka pia katika vituo vya afya vilivyo karibu inakuwa ni msaada mkubwa kwake au ni huduma kubwa kwake kumsaidia kuwa salama zaidi kiafya. This is all about the procedures za kumsaidia ama kuprovide first aid for a person with electric shock. And now we are going to look on this task. As we know, as I told you kwamba in our session tuna situations nyingi. Tumeona kwenye snake bite, tumeona bruises, we have passed through insect stings and bites. Also, we are passing through electric shock. They are about four situations. They are a lot of and the other situations tutaenda kuziangalia kwenye incoming sessions. Keep on following ili usilose insight. And after this session, I would like to invite you to do this task so that you can broaden up your understand. I need you to remind yourself on what is first aid. Also, this second question on why is important to calm and reassure the victim of snake bites as much as possible. And the last question, you are allowed to explain how to provide first aid to a person who is bitten by an insect. Thank you, my good students. I hope you understand well, and I welcome you to continue following our lecture series. Keep following Educare Media for your broadening up your understanding. Thank you.